Jelly. Anelo eyo menya. Jelly. Nito yo fanisha. Mali supu kisha. Yo subira. Jelly of kahabare shi. Ilinga ma. Ah. Hanguju Maurice Tiabaho. Bienvenue. Jelly. Wangalizi watukufu wa television, assalamu alaikum. Leo regia harima mara ya vili ya ujomule shiani mpangu watu. Suala baada ya jawabu. Jawabu baada ya suala. Na vavo nera kama biani harima mpango wa vira. Ambaye suki ya leo nilisusha o rimale shiani ya majawabu yatu. Ya masuala rakam zisani yo. Ekar ndisani mba manyo. Manyo. Aritoma biani mba ya manyo yayo. Ya ntongo nyingi. Be wasu hunu usumale shiani mba manyo. Kari hensi mba. Ya manyo mwanadamu, ya manyo ya shinyama, manyo ya mshari, manyo ya mbuzi ya nazi, manyo ya itura, manyo ya isini, manyo ya kofia, manyo ya da. Deva vo tamojagwa mpangu watu wavira karapara mtumba ase rambia yu. Ekarji samba baba deni ndi kaomba ne azawa na wahe wana wana wahe kawaredzewa na bao. Unu mwiri, mwiri unu umurentini, uinu mwiri wa mhogo. Mana wasukia mhogo mwiri da uja yao. De mhogo de uvol jina la umwiri wa mhogo na waida mza mhogo. Bobo mwiri wa mhogo, yani mhogo luasha apre do ujore ngol jina la umwiri. Ivona ya mataba, eta hata, mtu kashema mataba ya umwiri tunda hatu wao. Ile mana mawa na waili mba wao kawakiri au kawarezuwa na bao ta hata. Umwana da rozuwa na bahe, bahe da rozuwa na umwana. Ekartisa tsena mba mruma, tuwa unavinza adunge, na wetu mstirifu murumwa to aunu yani magoshia kwankwankwa ye wa yatia usenda bahano ambato udzame kwa stiria lazima ni yato uyalatse ivoende bana hobena ka to ende bahano uno dzamao kwa stiria dialo se dialo voilà i 2500 yo lakimbili wanus 2500 yo lakimbili wanus bravo rsija kamwe jorlawe harman pango watu waleo nasi tumbani ya masuala harma muda mshashi. Masuala yetu ya leo liyani. Suala lahanda. Vawana waili. Ikao. Moja adzwala na hufa. Wala kawasta mtuamjua. Wavili. Wakatako dzwala wanku pia. Wamjua mba wadzwala mwana. Sali jawabu. Suala la vili. Sisuhu. Tusuhu zinreme manyo iroho. Tusuhu zinreme manyo iroho. Le swala la vili. Swala la raru. Sara mbilo tude zili wantuma mati ya makioni. Mba uzoro ngulua mbache. Na matina mengi. Mba mtina tina langu. Na lode zile la kukwangu. Oho, kamtosho manvuka bavu. Swala la raru. Lanne, tamrambie hamsumia wa thalathini na ntaru na shirobo. Maje hufuria, misi hajulo ne kamera kia. Leo, tongo ito bamba. Barabangi watukufu. Kwezi, assalamu alaikum. Salamu. Je, yesu ya. Salamu atupete. Van kamara uparavani wa mazadu okamu. Meta hona watu ikashine. Ikashine ti ya ni van bana nchari hadiswete. Tujua poe hapare rikili ya nafete. Ah, wala. So, e, mwaru satu mtiti. Suala lahanda, ini masuala tuna jawabu. Tina wana waili. Moja dola kawasi mta mkia na dola na hufa. Moja katako dola antu pia wa mkia. Moja dola yo babo la handa bo leshiwe usakala la leshiwe bo leshiwe bana babo moja tsala tsala na ufa kana la kina la vili tsusu sinde me manyero tsutsuzu re me manyero ndo go tsetsa chefu eh la raru li eshiwe a wa eshiwe tsena aha do ulo de la eshiwe sala la raru zile wantu mama watu ya makioni. Hiru wa magumba we. Magumba? Dali sufi magumba basi wa. Dalo rajwa. Upara aljina lu. Nako chade valen sufi. Dali sufi. Merci beaucoup. Upara eni. Lima kambani. We. Unu mkombe kia. Lararu delin. Hamsumia wa 30 na ntaru na shirobo. Hamsumia wa 30 na ntaru na shirobo. Beo sina undisashwala. Lumarvani sino. Listashwa antrini. Listashwa adeshi zungu. Hamsumia wa 30 nantaru na shrobo. Nantaru na shrobo. 2000 kame. 2000 wala sono menyesi 500 505
Salam alaikum. Waalaikum salam. Swala la handa. Vawana wa ilitawani. Wahandra ajwala na hufa wala kwa simta mjua. Kujwala yahe. Wavili wakata kwa jwala mfupia wa jwamba wa jwala mwana. Wahandra ajwala na hufa. Wala kwa simta mjua. Mwana handa. Kwa msindi sate. Wavili. Swanta nisesu wala. Wavili wa mfupia wa mjua. Wahandra so shetwani. Wahandra so shetwani. Zero. Swalalo nishindri. Sonu wako jitambuka swavavo. Swalalo nishindri mana tsailewa. Kweli. Alo chambele vito la pieji lo chweti yao intuontini. Wanda ya jwana ufa. Wala kwa simtua mkia. Wala kwa simtua mkia. Momana. Jamili. Jeje. Rendele. Narendele. Zero la handa. Narendele. Ok. Zero la handa. Tia hao. Swalala vili. Ewa. Swalala vili. Susuhu zinabe manyoro.
Tu sous-indemnes manieroh. Muli joué yani choka ibu swafi na kaka mashina majibu sualalini suala de lid mwenye kia hamsumia wa 33 na shirobo hashizungu really hamsumia 33 na shirobo zora hamsumia 33 yo 2630 zero hamsumia wa 35 na ntaru na shirobo Arongwamba 2630 0 Hein? Sam Smith 33 2630 francs be 3600 charu. 2630 yeyu tonye be. 2675. 2675 0. Arongwamba 2630 2600. Okay, comment on va voir 600. Arongwamba 30 charu. Ma pare chercher un gars. 2015. Zéro. 2015. 2615. 2615. 2615. 2615. 2615. 2615. 2615. 2615. Zero. Assalamu alaikum. Ma ende mampara. Basi maswala manne kama shina wajibu tamusha. Bali. Unu mwana nyajera. Unde mtandisa we zinyama nzuzuri. Riparo ritia sui hafete. Jera. Yari mpango watu suala. Au jawabu anda suala. Undenge. Suala lahandra delini. Wana waili tawani. Umoja. A jwala kwa simta mjua amba jwala ba jwala na hufa umoja katako jwala ntu pia wamkia asijua zango mbeti rogola gira lagine la vili tsusuhu zinde memanywe roho tsusuhu zinde ndo zinywe la moni ha zinywe la moni ah wapara mwenye la vili so una besi lwa ntu mati ya makioni zina la aswil Spini. Spini kwa mapi. Aonji spini. Gumba. Papara, kutoshu wajibu maswala majabu maili. Zero langini. Wewe, liswala lina kwa shindi aljibu upuwamu hakia. Ni sabu. Hamsumia wa 30 na ntaru na shirobo. Hamsumia 30 na ntaru na shirobo. Yeah. Ila abda wende vonjo nisifanyi. Haa, kusuwa kwa sabu. Hamsumia wa 30 na ntaru na shirobo. Hamsumia 30 na ntaru.
na shirobu na mkoba simpesa deon ewa deria mwezi deria mwezi ala baada ya aljawab mashallah rana wa taala project ya kanban swala la hana elin wana waili tsawani wa twala moja twala wala ka wasi mtu amkia atwala na mfakamu umoja wakatako twala watu pia wamkia kushtakana au rengi wa shintu ah moja wakamwe waduku haizinkosi huo Azola na hufa. Wala kwa simu tamkia. On lata bang. Ala lagini. Susuhu zindeme manywe roho. Manya zo sipanga bietu masu ala ya lovahani ya lona jawabu sayi. Urongo wa fete mwenye basala lo panga be tusuzire mwenye roho zangu wamesina lpangalo nabwe zio tolona ah oh wafu zokuni sa swala batilini sa lazima uringe mapo ivani zile watu wa matio harma makio yon kavi zero eh sinde me zero alo sa bukulu dorei tishizo ya Hey, talone kama sisi juu shinzo anpata pata. Jina la Aswili. Makavi tuyo, heshima ore. Mabamba tuyo. Mabamba tuyo tena. Hey. Balisufi na makaso. Boko na nani kwa? Ari kwa nani vosha mwana nyangu? Unihui. Narendelee betoko sana sasa. Balisufi. Valisufi sho shibushi almuradi ata sho zangu wede asili wallahi na billahi be valisufi sho shibushi murongo valisufi sufi sho shibushi wavo msirambe labe tipone kashire to swami bang valisufi valisufi sufi ni yo shibushi sufi basi zite na vali mute na vali vavo yatwa na mbemba na vavo ewa mtumi wangu de makazi yangu eh voilà sho shibushi wavo sho shibushi na msirambe mbasho de shinzwani mabamba de shinzwani Unun khalizi. Aya swala langine. Hamsumia wa 33 rikadzena mwana shirobo zvavo. Hamsumia wa 33 na shirobo. Utaona mbivavo jeje vavo. Usinambe shizungu. Reali hamsumia 33 na shirobo. Zungu vuzozo tukazati mwana zungu fune. Hamsumia wa 33. Basi na shirobo. Shirobo moja. Shirobo moja chini detso chinanaambia sho labda bevavo Hamsumia. Yo deja yo 500. 30 na cha. Tafadhali sivesha tafadhali. Basi mambo yote fikiri wirongo. Ni rongo kapa. Sibu ya nyoba. Zero. Thanks 130 zero. Nira. Urongo ba Hamsumia 30 na cha. 533. 533 shirobo. Kama ni shirobo sio mtu sio mimi. Ndei 533 riali zo zero zinga riali Wala basi mwandika mshujo shirobo Awo wavo shirobo hamsumia wa 30 na ncharu na moja Eh wami shirongo wa mtu rongo ndini Rongo hamsumia wa 30 na ncharu na shirobo na shirobo 2000 yo kama 654 na shirobo 56 yo 56 zero hamsumia 500 zero zero asantum maraba nyingi wangalizi watukufu wa television atopara vani dirakaza kifu mpango watu wa isukia leo usiana jawabu baada ya swala Niloi ni rtuma bani mbarka na masuala manne. Suala la hana harikana wanawaili. Ikamba wakati moja atwala kawasi mtu amkia na atwala na ufa. Wavibi mtu pia wamkia. Suala la vili susuhu zindame manyo iroho. Ili suala la raru rakoji samba zifuzile wantumati ya makioni urongola itini.
Swala la nne, katisa hamsumia wa 30 na ntaru na shirobo shimoja. Wede sabu ikaumbara saka, rashendra paramtu arjibuyo. Babo, ya majabu ya tu kama kawaida, atuso sharia pare harimu mpangu watu wadunga wafu. Nambaki tu harimu wa televizyon zanyu na harimu wa internet. Wassalamu alaikum.